Tufika hapa chini hapa kwa mto. Au kufika hapa kwa mto ni pesa ngapi? Kwa hizo manyumba ma apartments, hizo ma estate. Wapi? Hapa kwa hii estate hapa kwa mto hapa chini hapa ni pesa ngapi? Wewe sema destination ni wapi? Sawa hapo. Destination chini hapo kwa mto chini ni pesa ngapi? Mto gani? Hii mto moja hii yenye unaonanga matajiri wanakaa. 500. 500 hapa tunaenda na 50. Acha. Kuna ujinga mingi. Mimi nienda nawe hapa nilipe 500. Jumana nimevaa hivi. Unajuaje kama nimeajiriwa hapo kama mfanyikazi wa kuosha viatu? Wacha ujinga saa zingine. Hapa si ni 50 hapa? Sisi tukienda petrol tukikunya lita moja. Wacha ujinga. 500 aje na hapa ni nani hapa tu peke yake? Si wewe nani haoni hapa ni 50? Gari hapa zinapanda bure hapa mbao. Ufike ufikishwe hapo. Ah, wewe obviously ni maskini. Wadudu waongeangi hivi haraka bana. Sikiza my friend, kama utachukua 50 nitapanda na 20. Na wacha ujinga mingi hapa. Wewe mabusiri. Sikiza bro, mimi nimezaa hata watu wa kwenyu. Wacha kuniambia hapa nini hapa. 50 hapana bana. 70 ni mwisho na hakuna kupishana na mimi. Songa, niko na kazi, niko na appointment huko na ninahitaji haraka haraka. Nishuke wapi? Wewe shuka bana. Sikiza my friend, kama nimeharibu naenda. Ah, siwezi. Fanya hivi. Naenda 500. Fanya hivi. Ndio nilipe 500. Hivi ndio utafanya. Nishike simu. Haya. Nishike simu nikuoneshe. Fanya. Nipate kifunguo. Nitajibeba mpaka huko. Tukiwa na wewe alafu nikupe 500. Kuna driving license. Nimesema aje? So umesema uko ni 500? Eh. Wacha nijibebe basi. Shike simu. Tuma funguo. Leta funguo. Kutuma nini? Kwa jinga yako. Bwana nilipisha watu hapa pesa mingi hapa. Okay. Shushuke kwanza. Shuka kwanza. Sasa mimi naendesha hii pikipiki kama kwangu. Yeah, nitaka aje hapa. Bwana unatumia akili, songa kwanza. Shuka tu kwanza. Shuka. Huyu mtu hawezi tumia akili akajua. Allah! Allah!